Mheshimiwa Mheshimiwa Raila Omolo Odinga, ningetaka nikushukuru kwa sababu uliweza kutuambia kwamba tupange vijana, kwa sababu kulikuwa katika program yako kulikuwa wacha kelele, kulikuwa hakuna hadithi mingi, lakini ulikubali kukutana na vijana. Hawa ndio vijana wa kesho na tunafuraha tukiwa pamoja. Pia ningetaka niseme Mheshimiwa Gunjiri, because you push this agenda of the young men, tunafuraha sana. Vijana ni kuwekelea bet ama namna gani? Ni kuwekelea nini? Bet. Na si bet mnaona inafaa kuwekelewa wapi? Inafaa kuwekelewa wapi? Asante sana. Mimi sina maneno, nataka niwashukuru. Karibu Mheshimiwa, endelea. Asante sana. There's a young man who went for his birthday.